زنت كان النبي صلى الله عليه وسلم مدينة دوبلو كان نمني شاو لا من تشونغا نوان وها هي حفار وان وها هي كاي بدر شو نمني متاني اموتو نداو بنوي ماكا يا سوقوا بهان سويا جاوتيني هاتو يا زوري كوفومي وتارو نمني ولرسوله نمتم وهاه من المتر مهين بعد كرم الوطن
وسلم، ولكن المنافقون شايم منافقين لا يعلمون قصوص ويزنيز دوات الزوكة زخير إذا هاو أرماء ومجتمع وهاو أرماء سوسيتي هاو بس إن يزنب سبحانه وتعالى ماذا ما أصاب رمتم حمام يمتم كتهبى القوان قواه وسوى جبانك إكام شمالين وطول من زبيني هاو ولك زبانك هاو وانزي وانجي عوزي مزهاد ومتوني مهينة جاندالي هنا من أيمو ومتم صلى الله عليه وسلم بقى جبوك إذا متم صلى الله عليه وسلم وجه الزيان أبرا بكر أبرا عمر أبرا عثمان هاو تنقنا هو أبيو هنا من أيمو كالات مفكات ذي وهاي لما رشاوي يا هاي كم يزن وانزل قرآن زينو شرع متي طوي نمكن يتفق بين رزق المسلم علينا نم يزن قرآن بيو هنا من أيمو كنا قبل مطاوة دول مدى سنهو وردوه متي مدينة ننتي فانقاجي أبا يا رسول الله ودو وربادية ودو وجوه زوري به ودو نعقلي إزو جوها بغزو نيقو نموه نتوبة بكنا نظر الجمالين بس هو الجمالين صلى الله عليه وسلم هاري سلام هوا بارا حمد ونده نبوان ومكا نجو الرمالين ewe enga mtuka na muyo mrejei bala makaya harumao mka wangabifu makaya uwe ingana makaya umsambajeru makaya mazuka wanjana nama furaha kujuba msiba zengula uichi wa hawa kujaka henda baishi ni mananyu wako kutu henda malakati mazimanami ulaka sebe parti hangu idha mtuka sallahu alayhi wa sallam enga mrejei harumuja hiyo makaya na tzani ime islam halafu mtuka sallahu alayhi wa sallam hadia Eshefu hao kana tahadha ujuba mnjao Bae karika tukipana siwa mwamaka sika nareche ningoni Na hunu madina henda mna uchifikirunga sina zahingi sito humundi kwenye mwaku Nuhuwa mkwa lewa wawo Nga mwa hatuwa juka huja humu Hitha nika uza hanzahi ujutangia Na hunu kwa ume humu uza hao Kwa ukanuo Nwakati wakanuo wa mkotika mashindro Uwa mkwa lewa madina masainu Ramtiti ramu Uwinti wa hao kwa kukubali ufome Kwa mjezi musbahata kwa tanda ya tawalishi yao Hitha wakati na ulawo Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa kukubwa ya hae Walwa wangua hae wakabatima nae Wani soelewa hizo mtume ya zao Wajibu rozu ni mwahe Hajibu ya bakinda hae Na wangubai wa hiru wa lao Nifamia hae Yani neyini ya hae ya mbakishia watoto wa ndeje Wabakinda yo nae Hizo hizo rozu zao hizo nao ni jini Eka jajibu fulani ngepanda jajibu fulani Wapa rozu bangwe ni Waji wa tsehesi nubu Uwinji wa hawa eke mkalimani ya lathimu ya rongo wei haja nafaswa haya lathimu wa elewe Nusu ya hao uamba kweni kamziani nipuke fikira hiyo Shaa ula mfaume wa hao Yoja na mfaziru waji hatuzua heyangini ya huwa tuotu kwa mba tuende wanje majema Waelewa hizo ingawa yende ya nzao Haukaitu juru mfaza hao na mfaume waka ya jana wa kemu mwotu juru Na unwezi mwabatida wele u Idhan Bocwa ye denario jambi ya mkana mbuwe mle yumye yo zindiyo Shaizu na kukutajia Luka narekena mnaim Wa mbuwa jikae Nemu nikaoge na mbarungo ya nshine na Departia hae Siwa tulikeu Harbe mishine mnaim Mbuwa zambalia nao hafikre kao mbuhu Kezi na tamafaka Kezi uruwa ya wangu mamunda mema Shao msajaja Ida nige mlangalia Rao ni mwela ya hatu mchini Rao mchu hatu mchini Rao mchu hindi kwenye watu ya kukambani Mazla hajele zi mbuse jao Ize nukone sabao zi mpia Ngazieshi harumami Asika ukana unafiki usambali ya haruma Ema lao Usambali ya haruma Ema bangwe Usambali ya haruma Yemiji Ema bangu Na nenzikami Ida nukutibarlo nuhu Dabuko ema waendanu Nga rumbo la hukumu Ya rumbo la hula Wanupia kwa ishi yao Waendewoshi katija Sha waluwa tulunga Uya kae zitwa zao zihubi Hamanu wa Abdillahi ni ubegi salumu Wanuparwa Warongo ziwe maedhanu Wajuka kura nitiwa hama mjezi mba janiyo Yue ikaya razi mtu na juwa tapaka na masaka jepa juwa nishika jepa juwa nishika Yemanu wa waluwa tuwa zao ndewe hili Wanuka wa nishu wa nishu wa nishu wa nzibia Wawaidhi wao Wajuka kura adimu Watu wazaelewe kanungu batima mdo mwishi hatu Mdo munguniani Shomu sambadiyano kabati maslaha hata hata Nangari ziyo nao haruna
mwezi huu hatuoni jioni timia kabati mtu afike na shughuli sha msungwa lao msungwa tunda asiye ukaribini emamuna kingina patu manza njema zungu wangu watungu wanza ike wako walopata tujuru atampaka ibuja hize nungu kusulamu sina na iyo idha nwa njima islamu njima sallallahu alayhi wa sallamu kwaruma mwilin hatu kuhani ya wakil kana nuhadha msiyoka sawa emamuna fiqin mreje indungo ni nizwe ika emamuna fiqina wa antwa mkaze nizo au kama wanzo mtinizini msambadiani na ika wanu wanisa ukumbuza emizepishi na msambadiana mwani sawa ili mfanya parti mili na watuja arabu wajayane ya zanu wa mwisho ni mtu kwa jumlade na mzazahe na mbabahe ni mwisha ya unahoni basi wafanya shama bala hapa msirini ngechota wakati msirini ngechobala mnero swali na ina mkusheno wana na mzazi na mbaba hodaoni hao hasabu ya ukana mswala mzanjo msirini tujona fulani baka natiba zimela sinae jawabunga zirende hao karutula kwa zimela sinae fulani bani mswala mzanjo mwone hasabu mwono mwono mpika uka tisara muslam midanja zibu subahana huwa taana nguripa roe mamumina wa zakoli mbuka yae wala vina amanu ewe ayuwa mikaruma alimi ya zimu la tulhikum amwalukum zitimtawalisheni zimali zahanu zitimsieni zimali zahanu wa auladukum no wanahani mazaya an dhikirillahi zimsiani nebeshala na miezi mgu zimsiani mtishenu aitha mami wao zimsieni mtijo msirini zimsieni mtifungwa miezi mgu ya mga razoro nise miezi mga kazara le ayuwa mikaruma mishewe ayayiwa midharau ya baka ima munafikina mnyezi mungu ni paruna muminin uramyo kayari waladhina amanu enu wabikaruma abidu mnyezi mungu nesa kiyama la tulikum amwalukum ziti muhadaeni zemadiza hani wa auladukum nuwa na hani andikiri lahi mziya lebesha lada mnyezi mungu ni mwishkeza honi ilo kakamni nungu mziya kukaka mjo msirini bahari mkufla nige yao mziya kamjo bangwani bahari mkufla nige yao kamwene mwenye changani bahari tima tima nawe kamwene mashkunia hae bahari tima kwenye mawe nyezi mungu subhanahu wa ta'ala uramikana wa maia faalu dhalika emplikao mkujizia kakajari mweza ijema za humruwa nanya kakajari msirini bazi mwenye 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 Nyezi kusubahana huwa taala hakaanza upare Bumbika wa mgufu wa nyoye namna hiyo Ukangojizio uka ukaendewe Bumsiri bahari mkufula inge yao Uka ukaendewe shuguli nye mwenda nyo bahari nge mmanao Mtume hamba kana ukati mwenguni mwasi Mtume sallallahu alayhi wa sallamu kana Man lam yahdamu bi amri al-mu'minin au bi amri al-muslimin Fala isa minu Mbika wa katu shuguli ha Nezembi za humuwa na ya Nyanja msibani hamane mwana ya kuyafiwa Hawe mwananya mwanumumade Hawe mwananya kafunjiviwa nezo mwenyado ya donizowe unafuraha ya donzawe mwana kakatima nae Hawe ya lula oye ya mzelina uda honi haya mferejea Shange timpena ya eno katia unwadiba ya Mbaka na lezini meza shunga uya na wanguniani Eka tunomba hazini na ruhe meza shunga uwa Bali hato mbangweni na nzwe na sisi mune zenje mazinu Hithan emuwa katika mwenye mwasi kwa islamu mwenye wangu Man lam yahtamu bi amri al-mu'minin falaysa minhum Mbika wa mwutu shughuliha Nizo za hune ma islam Reze jema ya chikwa nizo Reze mbi ya mboza nizo Kati mwenye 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 islam Hitha ni uwa wishi uje Wanika wa ropa na wima kati Nyezi mwenye tuhanti kutu tuka uyonzi Wangu wa mani muda mtukili wenda naru wenda maa Wangu kwa kuwa rumozana Kwa njena na shughuli hini kwa alikuwa zima, kwa mbazi mwija, harumu wa fadhi kwa tuendele ya namarangani. Ewa nguwa uko uje, na ibada ya hao, etumaya hawa swali huu, nyezi mkusubahada huwa taala ya rabi ya warumu wa kwa okana, na mtadhar balikuwa kwa mjua ona, wajwa msirini, wafaiza mboje maizo, eka waka mwarumu zao, wa idha kila mta'ala unastaghfir lakum rasulullah, eka nyezi mchuna wapara, hawa mafunde wapara kana mjeza yesu kwa mjezi mkwa msamihini, lau wa urugu zao mwuxilati baka tukukani wa wana mima kukuma wana basi mtume sallallahu alayhi wa sallam ambiwa yunyezi mkawa rezo nguwa kwa saradiha shetwani wa mwunafiqin sawahu na alayhi mastaghfarta lahum baishu wa mwawo wazi hawa njani mwesu nukwa na kurujo uja wa kwa mwasa wa yubayi kibri mwuru zao amlam tastaghfir lahum baishu wa ransi na mwane kwa na kurujo rejei
basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uramio zunua mikao tuwaparao wa njia rumae mponzi nzima inu nalusila muhala yao basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawalalia adhabu nziro na uwa juwe shinai duniani waishi na imo mzo kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipa roo ya rambi ya wapo ikan uwa paro haina wakati ukao mku wazima uwe shinu duniani umku wazima uzo wisawe maisha nemema wao wa haraya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwamio kawa wao yewe wajuwe shinai duniani waishi nai tena kabrini waishi nai tena makumzo kiyama ومن أعرض عن ذكري أمريكا ودوري وشنزة وما كلمة ينكم قبوازيما رويما شمسا بديا لك واتسويما فمن أعرض عن ذكري أمريكا ودوري أهلا يا يذكرك ودوري مبيعوني رأيكم وعن قبلنا يمريكا نير مولزيني القرآن مهارا يهو فمن أعرض عن ذكري أمريكا ودوري أهلا يا لمشل لم يسمه بلا مو ومن أعرض عن ذكري وأمريكا ودوري أهلا يا ونجيا رويسنوه wanuwa hala ya unkubazima wanuwa hala utiweze jima za usida muzinu man awa andikri wanuwa hala ya izo ikawo ni mafundi wa wambiao izo ikawo wanazioni wa shenza wa taazimu kanyana masiru basu wanuwa watu uwe shina yun duniani nyezi mulu wabiokana watu uwe shina yun duniani wajoka na maisha masongefu duniani maumuzo ya kiyama tena wajoka shinai wajoka maumuzo ya kiyama usema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala Amerika ndio kuambia ukao mkubwa zima wema wa haraya wajoka watoe matendo ya mtu kiyama kwa nabu neze kweli kwa naka uone binadamu jikoka yao kwa naka uone si watu mustaqima ndio walwati hapa tawao basi mwalipo shemeza Mwenyezi Mungu wala rika mtu msirini refaeza chuma mtu msirini zeto njema za hatu refae makuti hatu vesheze kandu njema za hatu kufiaza wale mali bismillah kwa uswali imafazia kifakari hatu kwa kwa mtu msirini basi leo za badenu Mwenyezi Mungu walitwe maato litoona litoona ya uzani wa hadani litoona siraka angkatwa bini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka wajibu wa mwao waandika kwa paro haina wakati wa jarumu suluhu wa hala yao waandika kwa paro jamuze chemazinu wa hala yao basi mwiko mekana Rabbi ma ashartani a'ma Mwenyezi Mungu eza barini na wanto ima tuntumuna wakad kundu basira na mitika dunia ni itika wuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka wajibu ya mena menukana kathalika denamna yukarifu jemaatu kana atatka ayatuna rubeshe mafundu wa jimawahidhiye wanasitaha uharaya kulajira fakathalika liyawma denamna yusukale mwenyezi mungu wajida humu antunsa uliwaziro kwa kutuwa emaatu wa ya mesilamu iso ae kaonu za mungu hafu mwenyezi mungu ringu mtu hafu katirizone mtijohono alo jabizono shao mtu hafu kwa tukubali basi hapa sa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujobenulia umrikao ndo wambiwa hizo utoata vielewe sibai tena wanuona bora ngua tena bao wanuongo mduniani Mwenyezi Mungu alika alama ruanga liye kawa jumsirini ngamrega wa Mwenyezi Mungu arambi ya rabaka ya ayu alladhina amanu enyo ndo kaumu wa tumamin enyo ndo kaumu wa tumamin Mwenyezi Mungu la tulikum amwalukum dawa la mtizia mtio mnaza jambizono kaka mtio mafunzo kiyama la tulikum amwalukum zitimtia nyeze mali za hanu wa auladukum na wana hanu an dhikrillah na ufu Mwenyezi Mungu ya Mwenyezi Mungu kazozeka na ewe mashughuli ya hanu yatimghafilisheni mma na bure yatimghafilisheni kaka mtio msirini wanda kwa mtio msirini watu swali na uko mko swali unasinda kwa ona Allahu akbar unasema tumana sinao yema kusada niyo wanwazo msirini wazo swali nyo mbuka maisidamu mbuka yewa zizimzie nye kigurimba jena tawazo msirini uke kuishie izwa nzuambe uke kuji izwa nzure hende msirini ba gamba mbuza wa mika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanza miza kuwa rambuwa kawa wanwa kwa jambaro msirini jena mne ima mnafikina eka wazo msirini kwa jambaro msirini ilawa wa ilawa mkarimu nitipo kare nafu mozi sina itene kama wa msirini wa kwa jahu benza
Sheka mwajum sirini, uja na kiburi kama mwajum sirini. Bimana wawesoda hao, uja uziru. Umu na hala yata wajuka mwajum sirini. Bimana wangule mwajum sirini, shekwa tuja, sikabu ya mjezi mungu. Waja ujitio kwa mwajumuna na usalihini. Wasanda wika mwajawa iliwa, mjezi mungu. Sha, uhije niyange medishia mwajum sirini, hazeka mwajumuna na usalihini. Enda wako, akarizuja banu. Kiyo nalaliza, mwajum sirini. Nusuru kada mwiso ali baba no kada no wala ansiri bada wala dirindo no komentu no bangweni wa hafisha wa imam hamaba ngarwa harma kodo hamaba nyangazi kwa ugiza idha nbantar leka umu wa hama shuguli karja umu wa jenda kumunya hirboteza sharu umu wa khalaktu jinnah wal insa illa liya'budun nyezi umu kajaka umu bae majini mwana kutuwa kumunzi mabahi rijali ma'budi ekaisa maabudi ya mjezi mkwala mjia ukana wadha kuta kisala ekamisa mswali ya mwge fanashimu na mungrohe msambalie wa kutahu mifadlillahi mwge mwenye matambazeri ya alimu ranise haya mjie haruma zetamboza hanchi ekamisa mswali shamusi ya mjezi mzambu mjaji zumsirini mkwa mjia ima mkana sabuwa magana zonine ranise sabuwa malimbawa hamata wa umso kani gafnisha kana ele sharia basa namzaluri swali baba ngere kwa madile ida nikare nunda ebe ndo nunda hu esha ni ba umini hata mziri ni baada ya kisawa ida mzimu subhanahu wa ta'ala maka wao ni mu'minu wa munafiqin na mangali baada ya kwa mziri ni watu wa humkuzana watu wa hawlene kwa mziri ni wacha mziri ni ngambio ima kukana mzilete ba inna atwetaka ndo mtuhafuni ebe ndo mtuhafumu unwa majlisi bali au mwahitima bahi, au mwabadiri bahi, eo Qur'aninu, eba ni mana hao hini. Ni undira mankana haya, ya Qur'aninu, nijei albarishe, itahabarishe, wabitambo na mwyo. Masi mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala, urambi ya namna yoke ewe, hatika wabitambo amin mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala zafali, idha dunyat alayhim ayatu, ikawa ni sohbiwa zaadatu za mnyezi mbuzinu nande Qur'an zaadatu imana ukwamba mwalapizi wa shumu zidi imani hazlambika wabaka nizu wa shiriza wakabanda yujawu zaadatu imana wa ala rabbihim yatawakanun baadike imani zidi uzi hazlambika wabaka nizake nizo watawakanu wa jia mwesuluhu watawakanu kunduze jema watawakanu wa rongozi wa shetoni wa hawe wadushie Shamsi mge kibri, halmuwa kwa tibia, rejali buzo tibia, reza manasi buzo tibia, remi njilo tibia, uwa nyungu sawenea, uwa nyewa kibri, uja utambaza, uwa nanda mungu, mabakia, mabakia, naka masajwa ufuga, uja kutu mweze kwe, iba nwenye kislamu. So tibia hana mkufuze ni, so tibia mkufuze jema, shari ni mibangu, idinuwa ibia, nilwa shereza nikana, ewe, zinyisi mwezi subhanahu wa ta'ala ya ranzao nizo sile mashuhuli ina mna rigafiliha wallahi ina mna rigafiliha ni mashuhuli yanu ina mna rigafiliha ni zanjema mwemisirini yizo mwezi subhanahu wa ta'ala hajo nizika mfuwa ya zako ya mba huma kukuru rene ziwa riziki inji shari zikuzi basi mwezi subhanahu wa ta'ala makana zile ikaw ya fanyeme ni ya mahajuzi ile zila kawzi fanyeme ni jernenge ibra ili jernenge waadhi Lirje wa ibiwani ukana sinena mnayi mwana mnyezi mwadureyeshi Mwadureke wazima Mwanyezi mbu subhanahu wa ta'ala mwurambi ukana Inna Allah lam yaku mughayira ni'matan an'amaha ala qawmi Mnyezi mkwede kuruka usa ni'ma jema ya nikwa wangu Hatta yugayiru ma bi anfusihim Isi mpaka wana mwawa halaya zenje mazira Wamba kwa tuzizaha Nade ni'ma ya mkwede wazima Mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala haribeha unduniani Harike ni kalima nudaima unamika Wa'itasimu bihabidillahi jami'an Wala tafarraku Na mkewa zima mtiparo Sambaliana Watuli haraya Mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala Kabazi wa luwa wikao Nguha luwa mbhatanish Watu wa mbhatanishu Na umbulana Basi mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala unamika na Wangona kenti wa nini Mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala unukulina ya mayahe Jeribu shahada kunziro na zimezi subhanahu wa ta'ala kana haina maha mwezi mkuu nimeshia bayan kadondili au kadonzima ili arangane kadari jureje ya mwezi mzima au karna ureje
wanya maslam garamba osiji mamu tokia no tsoji twa wakati ka ono bito msombo mzima mamu tokia ma wangu ka iba no funzika le kwanga katika zile ndo mza shoga ala miati kunabi e mafundi kwenye kumwambia nizi kwa mko mzima no wema kwa msambadia no uzumi ala miati kunabi e ba mafundi kwenye kumbeze kweli qalu bala awa wako ramia قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا لما كنت اقرب بها شكر لكم اذا اقرب بها وكا لكم صاروا بزواجي فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء ومك ما جعل ربه يوم ليتشوه هم ما كان يزور من باو ما فيت اذا يزن سبحانه وتعالى والله كان هو بنفسه قالوا وقالوا لو كنا نسمع بعد ابو بكر تمروني Wajukawa kemasi ingi ibaraka ushani mafundizo kamba au naki, au kana nangini zika wala kubrenda maakumu nafika sahabi sa'ir kaduna kala wazi, harumumu wa jana idha na ya islamu wakati msa uja wabuza gari shesa na kani khabibu leo ina ayat takriban zamu kakiku ya reza zilu nuno ima munafikin sura ya kami ni asia ikuwa rasul munafikin yuni sawezi janibu hamzima hamzima ima munafikin mise leza janibu nzima basi hamzima munafikin nda wala ikawo watu wanza deje maza unu wana nyawo ziwa mune nda wala ikawo mbadara uwanu nda wala ikawo watu na mungu wawo nda wana kanao abasa raka wiseta wangu wawo wawo nilbardi ya abdillah ibn mubayi ibn salu ya kawusaha ufaule uke ya tokanu watampaka ya jadawe na hunu nyezimu subhanahu wa ta'ala aharaya azda ikawo ya kawuna gregeo suwa nyo hapa ziki sikanji gregeo ngali hapa ziki sikanji ikawo niza kati sudu wangu Alhamdulillah mji lengo ni wakanizo wabulazo chatungeza uwinji wa hao watu ndani na kwenda tunafika kwa zuhura kwa zuhura wanga ongee zike salamu za kile ndani wasaya ni mazifu ya Mungu ngapo adhana huu asipo kaja wetu mfrenza ya roho ile ila ndio salamu sina ndani jela na kaja wewe leo ramando hii na stay paka kesi Mungu bali Mungu subhanahu wa ta'ala alikamu tumefahamu hiyo jambo sio kana ikaganywa ili wala wazi mahamuzi nzima na wakati nzima ya mtawajie ili zabanza kwa Hamu suru, wajab islamu, darabi yasimu subhanahu wa ta'ala bahamu binaka zi masak di jabal, yasimu nardik wa fikiyano ahlu mijiha, yasimu nardik wa fikiyano ahlu mijiha, yasimu nardik wa fikiyano ahlu mijiha, yasimu nardik wa baraka ahlu mijiha, yasimu nardik wa umana wa nanyabamu wa anzani hawa wa kismu. Yasimu nardik wa iya hamu mishu hafu mkhasatan kishimil wajah kumna kismu. Mudah tu yang aku lihat rumah yang aku jadi sungguh bensin. Mudah tu dah bosuda. Dah tu dah meninggal, meninggal. Yang ini kamu, kamu jadi sungguh bensin, kamu jadi sungguh bensin, kamu jadi sungguh anak bocah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا بين قلوبنا وزد قربان ما يؤمنكم برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين